utakaso, nizame kuoshwa humo. Msifu Bwana kupitia mimi, pata utakaso. Nimeme maya ya mwine, sani Mungu. Bwana anao uwezo. Ujambo na karibu katika taarifa zetu za saa tatu. Jina langu ni Joe Obedi. Fernandez Baraka ndiye governor mteule kaunti ya Kakamega. Fernandez alishinda mpinzani wake wa karibu kwa kura 192,000, zikiwa kura 30,000 zaidi ya mpinzani wake wa mrengo wa Kenya Kwanza Uganda baadaye. Aidha, mpinzani wake bwana Clifford Maala, kando na kumudu maeneo tano ya wakilishi bunge, takwimu hazinge zidi zile za Baraka zilizomtwika ushindi. Akizungumza na wanahabari baada ya tangazo hilo la IBC, bwana Maala alikaidi kukiri kushindwa, akiliwalimbikizia lawama maafisa wa tume huru ya uchaguzi kwa kile alihoji kama uteketevu wa kazi. Kabla kujitosa ulingoni mwa siasa, Baraka amekuwa mkurugenzi mtendakazi kwa shirika moja la usambazaji umeme, ambako aligura na kujiingiza katika kinyang'anyiro kikuu cha Kakamega. Uchaguzi huo mdogo uliairishwa sawia na ule wa kaunti ya Mombasa baada ya shirika huru la uchaguzi humo nchini kutangaza kulikuwa na dosari katika uchapishaji wa makaratasi ya ugavana katika maeneo hayo. Katika taarifa zingine, msichana wa kidato cha tatu mwenye umri wa miaka 17 lakini kuwaua nduguze wawili na binawe binamuye mwaka uliopita. Hello, mbona taarifa za polisi? Ohole kugale mbokendo. Jina Sharon alitenda. Mbona ohole kugale mbokendo dadi? Baba wana ninanga Baraka yiga hapa numusha waka Kamega. Mebo mangana ganda akobole. Mebo nda akobole. Eko kukari nekele kumiri duma daya mebo. Nda akobole ninango mukeno kwe siyasa no mukeno muharaba. Kwe naku ninanga bandu wabendi zindenga daya mebo nda akobole. Sinda akobole na ninanga mangana ganda ninanga mwana walanga amala huu ninanga basaba mkoli kindu kira. Iyo nombola oh mama ngezindalu oh nzindama no mwanura mwanura garu mekebara mwanura garu maloba nzindama hira weno ndama waka hula mebo mebo rekabza eh yani ninanga baborandi nanga he mwanura ninanga bakwala za Fernandez noze ninanga mal mabobodidi na bakon bakwala mararasi Fernandez agenda njikuza ninanga mararasi na Fernandez igu. Noze mumiasi isi, baborandi nanga kari, mararaba kumwala hasi, Fernandez ya genda njikuza yiguru. Malabo kwa baborandi ya manjina mwana kwa kendo kasa niweni ilani wabu. Nechali baborakari ikolomani. Ikolomani mwena wa seneta natura ikolomani. Wena umurengo kwa wabu kwa Kenya badaye kwanza liku. Baborandi nanga weno la kandi kandi kwa no kuzo kendumba. Hakina sade, hakina, haki, mebreka ngobali kendo kila mulowa. Aba kubibe kuna na banda babeshi. Mebo na banda babeshi. Inza ngobehera ba mebo. Abandu wana na banda babeshi. Ngobehera kumba mebo. Barazini bi munominations. Kandi bakutole munominations zichi ama. Bakobole ninanga mweshimiwa. Ibi waru milowa. Ibi bandu wabe kibi. Singira zi independent. Mebo mohula za bandu wawara uzi independent mebo. Mwona kurena ni signature mebo ni signature ni signature. Mozi wa hands as a symbol mebo. Mabandu wala still. Kande badu wako mwuzi wakupa wala ninanga zizi independent. Ule mwala sympathy votes. Mebo diko liye kore zibi uka kando mwala ku sympathy votes zira dae mebo. Olekuza. Kari ya bandu wa senge rani ibe mebo. Amenu mwabu kuna hatuyo na my agent gogo. Kakukubiri simu kakubole mwishimiu. Kobeza na CHBC. Omolo meku na angabo. Mwesi miwa boda boda babola tuza handi nanga natebe yibe babe no hundi da. Makukubile simu babola ndanga bakere visukari babe za mwesi miwa. Tumaza kendo kusimu ngo he. Mebo no le bakere visukari babe kuomba. Na bandu wala babe kaza mwibe lisubi na mebo. Ngobola. Mebe ndu kuyange za sengi la kuwa dangi. Areka ulenu mnene mbora mku zuzono onda huyu. Mdambi. Za sengi la kuwa danga mebo.
mwana tunembole mwana tumudambi amangondo kugabula zabandaga achino utanga koleka nani siasebe mangondo kugabula abandaga ndinanga kutakubitizira mangana gumu yali wetu kenezi wa mara kuruma lawa miga jibiri jabita uyu mwana tulali anarakombola yali anarakombola mebo karona bezo abetse nengira tulambulida netere ngobola mebo ndaje kuyenge nginga siasa mebo ndala zomuyane tu yonora ndala zomwane tu yobeta mebo na mulemwa izichai zihura zizinde kumashige zinde zihure zinde kumashige na maganda gatabagira muzinyingo gatabagira muzinyingo na nzeze nembo lumwane tu mwane tufanaga no mori kindi kinohugo mebo mwane tolekezi kore zikubi babalize na kubola mala naramba mala naramba izi kore zibe mbakele na wasakulu wangele wakakameja kalibizu lisakune nanga mala na wale tretona mendizi milion ndari Nembe, nembe, mebongo wala nembe. Tagulizo puze kedone, chapa babo da kukala hango ho, uzi ugulize weno kubiri kuri, uzi usengile kura da. Ano ho, ugulize mali, le family, le nyumba, atu weno usengile kura da emebo. Iga imi hira kumara. Paka notu na lobi uza kubira mala vui. Kari wanota aduka. Mebo modi lo saka maga fwana. Oyo ne na madali ke bana mzingo mo mazere ka makube mbora me kare no. Aya bebo. Mebo no bole dinga na bahulada. No bole mangan, no bole mangan. Na bora sa ho Kenya kwanza. Bora sa ho. Sijui ho ho party ho si ho Kenya kwanza. Bahulada. Ai. Siasa. What?